hivi ya natoka shamba kulima kuna hivi. And then I want to thank our government with our people. So we have got money and money. Whenever it will be better, I want to pay demand to thank our MCU known as Ngohi, because it let us what is done. And what is good is to make him happy, and there at least he are doing some stuff and being there. That is good. What he can make people to be aware something good. And you know, people can create our employment through the interaction of the intimidation of appropriation of deliberation in the family discussion. Yes. I think people say that in any case we can do better, but how could we be in the investigation of the authority of interpretation? And I think my leg is like there and there, and you see people bado unaona tunaenda miguu siku hiyo silipa zimeneza ndivi ilikuwa kwa samba sio miguu hiyo miguu tunalima 20 by 40. Sisi kama za ya tunaona miguu yangu venye iko na unaona kasi kama vile maboyo ya ushambu tunalima kule mpila ya watu kazi kama leo ndio imelima sana hadi nasikia kumwa na kichwa, lakini siwezi juu Mungu ako na sisi. Na kitu moja nataka kuwasihi watu wangu, iwe watu wazuri ambao wanajua kwenye wanafanya wanafanya, and thank you for my request. Don't forget to like it, share and subscribe at the Mashnyambu.